Watu wanne wamefikishwa mahakamani mjini Machakos kwa tuhuma za kuhusika na ulaghai wa ardhi. Wanne hao wanahusishwa na ulaghai wa ardhi ya hifadhi ya wanyamapori ya Swara, eneo la Lukenya. Wanne hao, Papius Karinga Mureithi, Sebastian Sikenya, Geoffrey Moroti na Timothy Kiplagat, walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Charles Ondiek hapo japo walikosa kukiri mashtaka. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kutaka siku tano zaidi kukamilisha uchunguzi wao. Hakimu Ondiek aliwaachilia washukiwa kwa shilingi 200,000 kila mmoja. Shall cooperate with the investigating officer and in this regard appear before the officer as when and where required. Condition B, each respondent shall commit no offense, interfere with no witness. Each respondent shall appear before court as and when required.